Honorable Jeremiah Kioni to speak to you. Untie. Nimemaliza hiyo imekwisha. Lakini kabla niseme mengi mniruhusu nilete salamu za aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia nilete pole zake kwenyu. Kwa sababu haya maafa tumekuwa pamoja, tumekuwa na yeye pale kwa maombi. Na nasema pole sana kwa familia. Niseme pia nimekuja kusema pole kwa hizi familia. Vile wenzangu wamesema ni kweli. Kenya hii inaongozwa na majabasi. Na hawa majabasi chifu wao ni Ruto. Yule ambao tunaita Sakayo. Na nyuma yake iko kashiedhera. Sasa kuna wengine wamejitokeza kama huyu msijui mnaita nini ya inspector. Mtu anatembea huko Ikuru anafugua mdomo yake, watu wanahara kwa mdomo, anakuja kutapika kwetu. Lazima sisi kama Wakenya tuelewe vile inaendelea. Mimi tukiongozwa na madha na tulikuwa tumetumwa na baba. Tumeenda kule pande ya Meru. Maua na kwingineko. Na tukakuta huko naye ambaye alikuwa amepatiwa kazi ya kufuruga sisi alikuwa anaitwa Benjamin Toroitich kama sikosei. Ukiangalia hapa huyo mnasema majina ni kama hayo hayo. Na huyu ambaye ni Sakayo ameamua kuharibu watu wa kabila yake. Kwa sababu ni wachache ambao anawatumia kuletea maafa kama yale ambayo yametokea hapa. Tulikuwa tunafukuzwa kule kama panya. Lakini tofauti na vile walikuwa nafanya hapa na kule, walipokuwa wanatufukuza kule na tear gas na risasi, walikuwa wanapiga risasi kwa hewa. Wakija pande hii wanapiga risasi kwa watu. Maana yake ni nini? Maana yake ni ile tunasema kwa kizungu profiling. Na ni jambo hatari sana ambalo limeanzishwa Kenya hii. Profiling people according to their tribes. Wanataka kusema ya kwamba mambo ya jaa, mambo ya maandamano ni ya baba na Wajaruo. Na Wakenya sio wajinga. Wakenya si wajinga. Jaa iliyoko hapa ndio ile iko kule kwingineko ambapo tumetoka. Na ili aweze kufanya hii profiling, tunapofanya mambo ya kuomboleza hapa na kusika waliokufa, anaenda sehemu nyingine kupeleka mchere na nyama ubafu ya mtu. Awa ndio Kibaki alikuwa anasema haja yao ni lagi moja na mafi ya kuku. Sisi wa Kenya tuelewe. Huu uongozi ambao ulipitia kwa dirisha umepangwa hivi kwamba tukikuja hapa tunasikia kama ni Wajaluo wameuawa. Hawa sawa ni Wajaluo lakini ni wa Kenya. Hello? Hawa ni wa Kenya. Na tumekuja hapa kwa sababu wa Kenya ndio wameuawa kinyama. Hilo kudi ambalo Karuma amesema. Mimi nilikuwako kule maandamano na baba. Na nikaona hiyo sijui wametoka kwa Huribaru wameingia kwa Subaru. Subaru ya kwanza niliona ikifuata baba. Na walikuwa napiga risasi gari ya baba kama ni mahidi wanamwagilia pale. Kwa hivyo na tumekuja hapa kwa sababu hakuna muda, sitaki niseme mengi.
Mimi nataka kusema ya kwamba hawa wameuawa wakienda kusema ya kwamba dunia ya Kenya kuna jaa. Dunia ya Kenya kuna jaa. Na kuwaua hatujachiba, bado kuna jaa. Na sisi ambao tumebaki hai tutapigana hata kwa miamba ya wale ambao wameenda mbele zetu, kwa sababu ni wengi watauawa. Hawa wameamua kuwaua wa Kenya. Na ndio unasikia hizi masubaru na hurubaru wamejaa na wanatembea bila uniform. Wakikuja hapa na msikize hatari pale iko. Hawa wasakayo na hiyo timu yao, wakikuja hapa wanaita baba my brother. My brother. My brother. My brother. Wakienda kule Mount Kenya wanachema mzee ya kitendawili, mchawi. Wana kazi yao ni kupada chuki kati ya makabila. Na sisi wa Kenya lazima tuwe welevu kualiko, kwa sababu tukikubali hiyo chuki ipandwe, yale ambayo tunataka, na ile tunataka ni hawa siakayo na wenzako waende nyumbani, itakuwa gumu kwetu. Mimi nilibeba sufuria na ninabeba sufuria. Kwa sababu sufuria ni kusema nini? Familia ziko na njaa. Na tutaibeba mpaka waende nyumbani. Hii sufuria itapeleka hii sakayo suguroi. Ataenda suguroi. Pali sijui ni vile huyu mwingine munaita sijui nani kachiedhera ataenda wapi. Mimi nataka kusema pole kwa familia. Na niseme tena ya kwamba hii haya tulienda tumiongozwa na mheshimiwa Karonzo. Tumetumwa na baba. Tukaenda Kitegela kule hospitali Shalom. Wale ambao tuliwakuta kwa hospitali, risasi kichwa, risasi kifua, risasi vile tu Karuma amesema. Jamani, hatuwezi kubali kurudishwa huko. Hatuwezi kubali. Sakayo kama anafikiria tatuweka uoga, asahau. Yale mazungumzo yako kule boma tumeongozwa na vile tumetumwa na baba. Kama wanafikiri watafanya atizusahau yale ambayo wale walimekufa wakitafuta, wasahau. Na hapa kwenyu mimi, mimi nitakuwa wa mwisho kuachana na sufuria. Na nitaacha sufuria wakiniweka kabulini ama wakieda suguroi. Na ninasema la mwisho, hawa majabasi hawana lolote nzuri kwa Wakenya. Mdomo yao ni uongo mtupu na nia yao ni baya kwetu. Wamemuita ule jamaa kutoka ICC, amekuja hapa, wamempatia ndege ya kusuguka Kenya. Na ukumbuke vita kubwa ya Uhuru na Ruto ni kwamba Uhuru yaliambiwa wewe hauna hatia kule ICC, mwenye yako na shida ni huyu, wacha tubaki na yeye kwa muda. Sakayo sasa ameleta kandi kutoka kule, amekuja kumhoga hapa. Na ameweka sahihi ile protocol ya kusema ya kwamba hata akitufanyia kinyama kiasi gani hawezi akachikwa. Huyo hana nia nzuri kwa Wakenya. Na sisi wa Kenya lazima tuamue kwa kauli moja ya kwamba enough is enough. Enough is enough. Poleni sana. Na Mwenyezi Mungu awabariki. Familia tuko pamoja na nini. Na tutapigana na hata wale wanajaribu kuiba Jubilee ndio waweze kutumia bunge kupindua katiba ati huyu president awe mnaita huyu awe ati atakuwa president for life. Wacha nirudie vizuri ndio muelewe. Nia ya kufujafuja vyama, hata kuwachukua wabunge wengine hapa ambao wamekuwa sijui kama nini, watu ya pesa tatu, maraya ya siasa.
ni kuhakikisha kwamba bunge imepata idadi waweze kubadilisha katiba ati akalie kiti milele na milele mpaka shetani arudi. Kwa sababu hawa na shetani nyumba moja. Na ukiwaona kwa maombi, hawezi amini. Zakaya shuke. Zakaya.